Yo, Otwa on this. Hazel. Kimejaa. Asira ya Bwana. Nitaskibombe. Nashangaa vile life imekuwa ngori hata ukitembea kwa barabara. Wale wakongwe wajaache zile za ukapera. Ukahaba kwa wanawake imebaki kwa biashara. Wamesahau kimya imekidhiri na itawafanya wote makafara. Kizidi mzee wa miaka 80 kubai Viagra kufurahisha mtoto. Dem design ya mjukuu wake. Unakuta dem amshi anakaa meparara. Mzazi anasomesha watoto baadaye na kwa hasara. Wengi wao wanataka kuishi zile za Tiana, Cecil, Shakira, Kibera, Sidika. Kwani jamani, siheri uvutwa na subira, vice versa. Ndio waenga wametamka hii story nayo kwa hasira. Magonjo nayo yametuzingira. Etu wataalamu wapya anasema tutumie hizi mipira. Tutabadili hizi nia na hata hizi fikra. Tumfuate Yesu asiyekuwa na unadra. Kutunza mili yenu madem, ndio ubikra. Tabia kuwatch porno design ya kama sutra. Basi mjue Yesu amejaa na sisi. Na mshahara wa dhambi ni mauti. Na kichapo kinakuja. Kikombe kimejaa. Kikombe kimejaa. Kimejaa. Asira ya Bwana. Umegeuza dunia na kuirudisha enzi zile za Sodoma na Gomora. Umeichafuka dhambi zenu nyinyi na kubeba damu mikononi mwenu. Ndio maana asira Yesu imejaa na ghadhabu yaja juu yenu. Inakera sana jo, inakera sana. Nikiona wanaume wakioana wenyewe kwa wenyewe. Inakera sana. Nikiona askofu wakilala na mshirika wake. Inakera sana. Nikiona wahubiri wakigeuza kanisa kuwa pahala pa biashara. Inakera sana. Inakera sana. Nikiona wajane wakigeuza vijana wenye umri wa watoto wao kugawageuza wao waume zao. Inakera sana. Nikiona kasisi amepatikana akimdhulumu mvulana kimapenzi. Inakera sana. Inakera sana vijana wakigeuka na kufanya mapenzi na wanyama. Inakera sana. Inakera sana baba kimgeukia mtoto wake na kumbaka. Inakera sana. Inakera sana mzee mzima na watoto akionekana na mrembo mdogo kilabuni. Atu wanawaita masponsa. Inakera jo. Kikombe kimejaa. Kikombe kimejaa. Kimejaa.